Niajeni wasee, karibuni tena Lloyds TV and Born hapa, na leo niko na wasee wafiti hapa, niko kwa cheki. Acha wajipige intro wenyewe vile unatambua, alafu tuendelee kabisa. Mimi ndio naitwa Safalaga the Milt CEO wa hii kikundi ya CDF Chocolate Defense Force representing. Yeah, na wewe jo? Mimi naitwa Karuruma ina dieri hapa. Yeah man, kurayo kamrefu the DJ hapa hivi. So tukianza, mimi Kenya nadai kujua about nyinyi kwanza, ni venye mlianza kukutana na nini maybe ilifanya mwanze kufanya usanii? Usanii tumetoa mbali, imetoka mbali sana manzi. Usanii imeanzia pale tukio pale nini unacheki Gekosh. Hiyo njia kuteremka Gekosh, hapo nilikuwa naosha machuja. So pale tulikuwa tunapiga uvuaga nizumbuaknis na nini. So hapo ndipo tulijua ni agana umse. Musei yeye alikuwa anawashia mbele, mi katikati, Karuruma huko nyuma, yani alafu tulikuwa wagenje wase, tulikuwa mafriendi, maalif. So hapo hapo mimi nikaanza kuimba, alafu nikaona wasi wanajua ku dance dance, na hapo sasa ndipo tulijua ni sasa. Na mkiandika it song yenu Mungu bariki chokora. Nani aliandika like the main verses ama mlika pamoja mkaandika verses pamoja, ilikuwaje? Mungu bariki chokora. Hiyo song sasa ikianza bariki chokora, tukiwa tu pale kwa ile process ya kuosha machuja hapo Gikomba hiyo njia. Hapo sasa ndio tuli nini. Makanjo walikuwa wanatudifua, wanatutoa teketeke, wanatutoa lianga, wanatutoa suaka. Kurayu kwa kasika kwa kiona Karuruma na cheese na molongolo. Wakaekeleo viboko, wakapelekwa hapo Muoroto police station. Mpaka mimi nikasiko tukapelekwa hapo police station. Sasa tukiwa hapo tujakula kitu, tumepigwa viboko, maji yetu imemwagwa. Nikasikia tu kisonki na kama kikisema Mungu kibariki, bariki chokora. Mungu kinua, inua chokora. Sasa hiyo basi ilianza hivyo. Mastanda tukaunda tukiwa wote huko kwa sel. Yes. So mliandikia hii ngoma kwa sel. Hapo Muoroto police station. Yeah. And kama wasanii nyinyi maybe of late sijana mmefanya collab, mkifanya muziki zenyu za kukaa to expect collab ama itakuwaje? For now hiyo swali ni ya huyu, acha huyu ajibu. Tuambie. Oh manzi, kwanza tunafaa kwanza sahi tunaona tuko na two hit song moja. Sai tuna concentrate tu na goma zetu, at least unaona tu ni goma moja iko YouTube bariki chokora. So sai kwanza hatuna hizo shughuli mob hivyo, hatuna hizo ma project mob za collab, but maybe itakamdhuru baadaye. Lakini kwanza tunawaambia mafans wetu, kwanza tuna concentrate na goma zetu venye tutaziproduce. Tuko bado na mingi sana zenye hatujaingia studio kurecord, venye tutazirecord na venye tutatoa hizo video. So mambo na project za collab hizo zitakaa baadaye, bado tunazifikiria bado venye zitakaa mzuri. Kwanza tutoe goma zetu tuweke YouTube, at least YouTube yetu iko na goma karibu sita hivyo yetu peke yetu, then projects will come later. Na hata kama itakuja later, mngependa kufanya collab na msanii gani hata hapa Kenya? Msanii mwenye tunaweza taka kupiga naye gospel. You seen wasanii wa gospel industry. Wasani wenye tunatambua watu naweza piga tu nao gospel ni wawili. Wale wa Urban Gospel ndio kalisti ya wasani wenye tunaweza piga nao Urban Gospel tu ni wawili. Garden Angel na Mr. Seed. Kabisa. Haya, tukienda kwa Wakamba, msani mwenye tunaweza piga naye collab ni nani? Steven Kasolo. Tukienda kwa Wakikuyu, msani mwenye tunaweza piga naye collab ni Shiro wa GP. Tukienda kwa Wakamba, musani mwenye tunaweza piga naye collab ni the Embarambamba. Kisi. Ni Embarambamba. Western tunaweza piga na Olile wanje wande sogolondo walandi indegele ole wande. Iyo tunaweza piga na huyo. Haya, Coast. Coast tunaweza piga na nani sasa? Hakuna. Atuwajui. Sasa hao ndio listia wasani wenye tunaweza piga nao collab. Garden Angel na Mr. Seed. Tutakuja tu manze tupige ka collab. By the way, Garden Angel, unakuwa umetu inspire sana kiaban gospel mkiwa na Mr. Seed. Kasolo na umetu inspire side za Kikamba, Shiro wa GP Central, Waruya ni morire wanje. Kama si Molilo wanje, Grolia Molilo. Unaona? Na Embarambamba Mbakisi.
Kabisa. Kabisa. Yeah. So vile mnakuaga mkifanya like mlikuwa mnafanya street music, yeah. Mkiplay mkimba kwa sisi, street. Sisi ati sisi ati tulikuwa tunafanya. Mm. Sisi mpaka sasa ni street performance. Yeah. Na sisi ni street performance na tutaendelea kukua street performance mpaka siku nye tutafika hiyo class ingine. God atatupeleka class ingine. Yeah. Na mnaweza tamani ku perform like kwa show gani? Tunaweza taka crossover ya NTV. Mm-hmm. Citizen Pambazuka ama hiyo nyingine inaitako waje. Hiyo zoza Citizen zina kuja mpaka 10 over 10 tunaweza enda. Hadi 10 over 10. Unajua 10 over 10 wamezoea Masakura. So tunaweza taka tuwape test ingine ya gospel. Mm-hmm. Pia tunataka kuenda hata kwa hizo show za Sakura. Tuwapera hatha ya gospel. Kabisa. Na tunambia wasani wa gospel, tumekuja kusumbua gospel industry sana. Yeah. Mbanga after mbanga after mbanga, content after content after content. Wazi, wazi, wazi. Wazi. Yeah, so tukimalizia, unaweza tuambia to expect nini from you, then ata unaweza tuambia venye fans wanaweza interact na nyinyi. Kitu wa kwanza waingia hapo kwa YouTube channel ya Miaya Safari Gathimitu, wapige yon dengele ili mpenge. Dengele ilie pingle inansema wa subscribe manzi. Manzi watu wa subscribe. Watu wasisahau ku subscribe. Tunataka ku reach 100k subscribers manzi. Na itakuwa possible. Tunataka 100k subscribers. Kwa hivyo igieni kwa channel yetu ya Safari Gathimitu. Na kila time ukiwatch ma video zetu manzi ifinye. Hapo ndo vitu mobs itakuja. Hizo ma projects zenye unauliza, hapo ndo utazipata. Hizi goma zenye tunashughulikia video hapo ndo utazipata. Yeah, ziko so kaa kwa channel ya Safari Gathimitu na always kumbuka kusubscribe. Ziko riko by the way zina come through. Yeah. Wewe jaongea sana. Unaweza ambia watu fans kitu. Naweza ambia juu saa tukimalizia. Mm-hmm. Waingie pale YouTube, wa subscribe kwa hiyo channel yetu hapo wa search Safari Gathimitu ya Mbariki Chokoro watatupata hapo sisi. Tunangojea kuna banga inakuja kutoka kwa Mavu. Yeah, so tukimaliza mtupige tena chorus ya Mungu Bariki Chokora ka tumeifunga. Sawa, inaendaga hivi. Mungu kibariki bariki chokora, Mungu kinua inua chokora, Mungu kibariki bariki chokora, Mungu kinua inua chokola. Yeah man, wow, keep subscribe wow. Kwa hii channel ya mzee hii TV yetu inaitwaje? Lloyd's TV. Manze subscribe ni Lloyd's TV. Subscribe kwa hii TV bana. Be blessed. Na kuna madhi moja fulani ametuleta hapa. Anaitwa Clear Game, anaitwa Lelia Feed 1. Pia ingia pale kwa YouTube hiyo madhi anapeana msombero kwa masafara. Mm-hmm. Wastana anapeana always. Aha, walio hawana cha kukula anawapea. Mambo yake inakuwa ni Clear Game. Clear Game. Yeah, anaitwa pale YouTube search Aulelia Feed 1. Subscribe, watch video zake. Share. Wakanesa Clear Game. Aulelia Feed 1 Clear Game. Aulelia Clear Game. Yeah, sawa kisa japo Aulelia Feed 1 watu wanaona madhe mwenye anapiaga chokora msombero. Subscribe kwa hii nini? Na baka kwa hii channel ya umse inaitwa Lloyd. Subscribe bana. Kama wewe ni fan wa Safari Gathimitu, subscribe kwa hii channel. Na kama wewe ni fan wa umse, subscribe kwa channel yangu na Aulelia Feed 1. Nikifunga anasemanga slogan yangu ni chimbe, chimbe tete, chimbe, chimbe tete. One love, bigger. Napenda sana mafans. Yeah.